aeleke jiwe. Kwa hivyo watu wa Mombasa, naomba munisikilize. Kilicho tuleta hapa kina umuhimu mkubwa zaidi kwa jamii yote wa Kenya. Mimi kwa pande wangu, unanifahamu, tulianza hii safari Hadija Garden. Wangapa nakumba Hadija Garden? Watu wakaja kule, tulikuwa na harakati za kukomboa nchi hii, lakini wengine wakaribu. Saa hii propaganda inatolewa kwa magazeti kusema ati mimi Kalonzo tulikuwa na breakfast na Raila na Gideon Moi. Ni kitu gani inawasumbua hawa? Ni kitu gani inawasumbua hawa? Wangapi wanasema oka? One nation, one people. Oka! Oka! Nasema hivi, ikiwa mazungumzo yatafanywa, yatakuwa ya uwazi, hayatakuwa mambo chini kichini chini, kwa sababu we have a nation to care for. Kwa hivyo watu wawazi waache tabia, wengine wanachora kwa maneno ya wanachora kwa katuni ati Kalonzo anavurutwa hivi, anawekwa kwa Azimio. Bure kabisa hawa, bure kabisa. Bure kabisa hawa. Hawa watu wanaogopa nini? Tunasema sisi wanaoka. Sisi wanaoka tuko tayari kukomboa nchi hii. Tunaielewa. Hebu angalia experience ya Mother Karua. Angalia experience ya Gideon Moi ambaye ingawaje amekuwa in state house yenyewe kupitia baba yake, lakini mambo ya wizi na kupora mali alichunga mali ya Kenya hii. Angalia mimi, angalia Man Stevo, ni serikali gani siwezi kuendesha Kenya hii na hata Afrika? Hello Wiper, kwanza nipatie Wiper. Wiper, Wiper. Kwa hivyo tunasema oka tukichukua serikali, ufisadi Kenya itakuwa jambo la historia, na wizi wa mali ya umma. Mtu anakuja ana mamlaka miaka 9, miaka 10, badala ya kupatia kina mama boga pesa wakati wa kipindi cha Lala Samandi, anasema anakuja kuwapatia pesa na vijana bodaba. Kumbukeni mimi nikiwa makamu wa rais wa Kibaki, ndio tulienda tukaweka duty free exemption, ndio tukaleta mabodaboda kwa wingi zaidi, tutafutia vijana wetu nafasi za kazi. Hebu angalieni wa Kenya wenzangu, tukichukua serikali ya oka, mimi sielewi ni kwa nini Mombasa na Nairobi is not dual carriage way. That does not make sense. Hiyo haiwezi kueleweka kabisa, hiyo haiwezi kueleweka. Hebu nisikilizeni, naomba munisikilize. Port of Mombasa, nimeazungumza haya na wengine wenye different economic models, hawaelewi Kalonzo anazungumza juu ya kitu gani. Nitawaeleza leo. Sasa hivi nchi ya Rwanda iko karibu kushinda Kenya kwa sababu ufisadi. Qatar Airways, naomba munisikilize, Qatar Airways imeleta sasa makao makuu Afrika itakuwa Kigali out of Rwanda, kwa sababu wetu wetu aleta ufisadi badala Jomo Kenyatta International Airport ikapelekwa Kigali. Sasa nasema hivi, in order to maintain our competitive advantage na tulete nafasi, tubuni nafasi za kazi Kenya hii, serikali ya oka itahakikisha, wacha mambo ya ndugu kondo, ya ndugu kundu ndogo, tutasema the whole of Mombasa. Yaitwaje hiyo? Ndiyo hiyo. Watu wanasema ati itakuwa free zone. Tutaweka the whole of Mombasa, the whole of Lamu Port, free port. Na hii italeta nafasi nyingi zaidi za kazi kwa Kenya nzima. Wangapi wanaunga mkono tumalize mambo ya wangapi? Nataka niwakumbushe, mimi nilipotoka form 6, nilipotoka form 6 nilikuja kutafuta kazi Mombasa.
Amini usiamini. Nilikuwa nikiishi Tudor. Eh, na ndugu yangu na ndugu ambaye ameoa dada yangu. Nilikuwa nafanya kule. Nikaajiriwa kazi pale kwa port kama trainee preventive officer. Kazi yangu ilikuwa nikiingia kwa meli na kufunga na weka seal. Wasitoe mambo ya vitu ambavyo haviruhusiwi Kenya hii. Na weka seal. Ndiyo mimi ninaelewa shida ya Port of Mombasa na watu wetu wa pwani. Nataka mjue chini ya serikali ya Oka, Mombasa will shine, will be the number one port city in Africa. Sasa hivi itakuwa mbele ya upande wa Durban. Ninavyozungumza hata ile standard railway gauge ambayo iko na shida kulipa madeni ya Wachina, iko na shida hiyo. Tukiweka free port Mombasa, wenye malori ambao sasa hawana kazi, si namna hiyo? Wamepoteza makazi yao. Kila mtu atapata nafasi. Utaona Dubai itakuja Mombasa. Tunaelewana? Wangapi wanataka tulete Dubai Mombasa? Kwa hivyo tunahitaji, tunawaulizeni, wakati umefika wa kuleta mabadiliko ya haki. Hakuna haki yoyote. Yaani sikiliza, yaani mtu anyime Kalonzo kwenda Tononoka, huyo ni mtu wa akili timamu? Ati nisiende Tononoka, basi Kalonzo huyu hapa. Na kesho tunaenda Kwale, tutaenda kwingineko. Oka is going to sweep the whole of the coast region. Kutoka Lamu kuja, hebu nisikilize, Lamu, Tana River, Kilifi, Mombasa, Taita Taveta wako hapa, Kwale, kutoka Vanga mpaka Lamu, mutaona wimbi ya mabadiliko. Hakuna chama ambacho kilikuwa kinasema ati huku ni kwao. Waipa na Oka na Buffalo Soja wamekuja. Tuko pamoja hapo? Kwa hivyo hakuna watu ya kuogopa. Ati wanasema, sikilizeni, walikuwa wanasema, kabla ya hiyo niwaambie, serikali ya Oka itahakikisha mtoto wa Kenya ambaye yako form 1 mpaka form 4 atasomeshwa na serikali ya Oka. Wazazi wana shida kubwa zaidi. Wako na shida kubwa. Vile tulianzisha mvumo wa free and compulsory primary education. Wacha bwana, wewe tulia, ngoja bwana. Ukiwa na hivi takuita. Wewe tulia bwana. Eh, hey, kumbe analeta buffalo. Ngoja akuje bwana. Analeta buffalo. DJ nipe ngoma ya Buffalo Soja. Tuende juu ya hewa.